Basi nimerejea tena, na kama vile nilikuahidi ya kwamba siku ya leo niko na mgeni ambaye najua utatamani kusikia yale ambayo ataenda kukufahamisha. Bali si mwingine ila ni mwimbaji mkongwe, mwimbaji wa zamani. Mimi nimsikia kutoka wakati nilikuwa mdogo sana, na ninaamini hapana mengi sana ya kukujuza. Basi nataka nikukaribishe katika kipindi hiki kipya kabisa katika hii runinga Gospel News. Karibu sana. Asante sana. Basi kwa kifupi tu, manake najua mtazamaji hapa na hamu sana ya kujua ni nani ambaye nimemletea siku ya leo. Utatufahamisha majina yako kamili, kisha baadaye tutaweza kuendelea. Majina yangu kamili naitwa mwinjilisti na mwimbaji wa nyimbo za Injili Faustin Munishi. Bali vile umesikia ni kwamba ni Faustin Munishi, ambaye najua hilo si jina geni kwako, ni jina ambalo ulilisikia na bado linaendelea kufuma. Hivyo basi bwana Faustin Munishi, karibu sana katika kipindi hiki. Asante sana. Na ninajua uko na mengi sana ya kufahamisha mtazamaji. Kwa kifupi tu ningetaka kujua muziki wa gospel music, wewe ulianza kuimba lini? Manake mimi nakumbuka miaka ya kitambo sana nikisikia wimbo ambao niliupenda ulikuwa unaitwa Malembo, na ninaamini ni wewe ulikuwa umeuimba. Ulianza nyimbo za Injili nilianza kuimba mwaka 1980, 1980. Na kuja kurekodi nyimbo hizo nilikuja kuzirekodi studio mwaka wa 86. Kwa hiyo miaka 6 nilikuwa naimba tu kwenye mikutano, sikuwa nimepata sponsor wa kunisaidia kurekodi hizo nyimbo kwenye studio kuziweka kwenye mikanda. Kwa hivyo ina maana kwamba kaseti yako ya kwanza uliweza kuirekodi 1986. 86 ndio nilianza kurekodi kaseti yangu. Kweli nasikia ni miaka ya zamani. Na hii kaseti ambayo ulirekodi 86 iko na wimbo kama, manake wewe najua uko na kaseti nyingi, iko na nyimbo kama gani? Hiyo ndio ile ambayo ilikuwa ina wimbo ule ninyime githeri, ninyime samaki, niachie Yesu. Ilikuwa na wimbo unaoitwa Fashion ni Yesu. Yaani mambo yote ya dunia yatapita, mitindo yote ya dunia itapita, lakini mtindo wa kuokoka ndio ulikuwa uwe fashion kwa wakati huo. Na hata sasa naamini ndio fashion ambayo haibadiliki. Bado ndio fashion ile ambayo bado imebakia. Na kutoka 86 ulikuwa rekodi kaseti ya kwanza. Mpaka wa sasa umerekodi kaseti ngapi? Mpaka sasa hivi nimerekodi kaseti 7 pamoja na hiyo ya 86. Kwa hiyo nina hiyo number 1 ambayo ni hiyo ninyime githeri niachie Yesu. Number 2 ni ile ambayo niko chini ya mwamba. Number 3 ni ile ambayo nimetoa VCD yake sasa hivi ambayo inaitwa Yesu na wewe. Number 4 ni ile ambayo ilikuwa inasema makosa ni kosa. Na number 5 ilikuwa inasema Yesu aliniita. Number 6 ni hiyo ambayo umesema unaifahamu, ambayo ilikuwa inazungumzia kuhusu Malebo, rafiki yangu ambaye alikataa kuokoka. Tulikuwa marafiki, tunasoma pamoja, michezo ya utotoni tukaicheza pamoja. Sasa mimi sisi wote ni watu wazima, na mimi nilipookoka nikimwambia maneno ya kuokoka, yeye anaona ni michezo ile ya utotoni. Ya 7 ya mwisho ni ile inayosema mpende adui yako. Na kwa kifupi kuhusu hii kaseti ya 6 ambayo inafahamika na wengi kama Malembo. Hii ilikuwa hadithi ya kweli ama tu ni katika ile hali ya sanaa ukaweza kuandika ule wimbo na ukawimba? Kwa kweli ilikuwa ni hadithi ya kweli, lakini usanii niliuweka kidogo kwenye majina. Sikutamka majina yake kamili. Ndio nikamtungia jina la kisanii la Malebo. Lakini kuna mtu rafiki yangu ambaye tulicheza pamoja, michezo ya utotoni tukaicheza pamoja, tulisoma pamoja, na mpaka sasa hivi bado yeye akinikuta tu anataka ninunulie changazi. Walala haoni kama wewe umeshatoka. Bado anaona ni michezo ile ya zamani. Na kwa hiyo miaka yote na hizi kaseti zote. Umeweza kutoa hizi kaseti zote mikanda ya video ama zile zinaitwa VCD ama hakuna moja umetoa ama bado unaendelea kuzitoa? Nilianza kuzitoa mikanda ya VCD kama miaka 3 imepita. Na nikaanza na ile namba 7, alafu nikafuata namba 6, na hivi mwezi huu tu ndio nimetoa namba 3.
Kwa hiyo naendelea zote kuzi-digitalize, ziingie katika form ya digital. Yeah, maana zamani sisi tulikuwa tunarekodi kwenye ile mikanda ya reel. Na unaifahamu mara nyingi nikiingia katika studio nyingi za kurekodi. Naona kuna ile kinanda iko na mkanda mkubwa. Huko mlikuwa mnatumia hiyo mikanda. Tunatumia hiyo mikanda. Na pia tuliwahi kutoa santuri, hata pia ninazo santuri. Kwa hiyo muziki inabadilika, inaingia kwenye vyombo tofauti. Na sasa lazima iingie kwenye digital ndio iweze kuwa VCD ama iweze kuwa DVD. Kwa hiyo ninakazana una vile tu unajua sasa ni mabadiliko ya vile yametokea. Sasa lazima ubadilike na yale na ule wakati. Na hivi kwa hivyo sasa tayari uko na VCD 3. Sasa hivi na VCD 3. Ile ya 7, ya 6 na ya 3 sasa ambayo nimeitoa hivi karibuni. Yaani ina maana ya kwamba huu wimbo Malembo tayari umeshautoa video. Huko kwenye video. Na sijapata kuona, nafikiri nitaenda nitafute niweze kuona. Naam, kwa hivyo sasa hivi wewe hauimbi hauendi sasa katika recording ya nyimbo zingine. Sasa umeingia katika uwanja wa kutoa video ya hizi nyimbo tayari ambazo umeshaziimba. Hapana, pamoja na kutoa video na tayarisha vibao vipya pia. Maana huwezi tu kurudi nyuma uache kwenda mbele. Narudi nyuma nikitengeneza hizi za zamani video zake, na pia natengeneza material mapya ndio niweze kutoa nyimbo zingine kali za kuendeleza huduma ya kuhubiri neno la Mungu kwa kutumia nyimbo za Injili. Basi mtazamaji, kama vile nilikuahidi, niko studioni naye mwimbaji wa zamani ambaye naona hapa na mengi sana ya kutuambia hapa, ambaye si mwingine bali ni Faustin Munisi, ambaye alifahamika miaka ya 80 alipotoa hizo kanda zote, na mpaka wa sasa anaendelea kusikilia ile bendera. Ninaamini wasanii wale ambao ndio mnaanza mko na mengi ya kusikiza siku ya leo, manake lazima ukuwe na mtu wa kukushika mkono, lazima ukuwe na mtu wa kufuata. Hiki ni kipindi Gospel Mix. Tutaenda break kidogo, na kisha baadaye tutakaporudi Bwana Faustin Munisi atakuwa na mengi sana ya kutujulisha. Barikiwa. Tunaendelea na kipindi Gospel Mix, na mgeni wangu wa leo ni Faustin Munisi, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na bwana, karibu sana tena katika hiyo awamu nyingine. Asante. Sijui wewe umezaliwa wa Kenya ama? Mimi nimezaliwa Moshi, Tanzania. Najivunia kuwa Mtanzania. Maana Mungu alipanga nizaliwe hapo. Lakini kwenye masuala ya music nilikuja kuibukia Kenya. Sababu nakumbuka miaka ya 80 studio Tanzania za kurekodi muziki hata ile ya kidunia tu zilikuwa hakuna. Na mimi nilikuja Kenya kwa sababu nilikuwa nimealikwa kihuduma. Na baada ya kualikwa kihuduma nikapata nafasi ya kuimba katika Charter Hall hapa Nairobi. Na baada ya kuimba hapo Charter Hall, producer mmoja wa KBC akaniona kwa jina Karanja Kimwele, akapendezwa sana na uimbaji wangu, ikabidi anialike KBC kuimba wimbo wangu. Na baada ya ule wimbo kuangaziwa katika vyombo vya habari, chombo cha habari wakati huo ilikuwa inaitwa VOK, ndipo ambapo Wakenya walivutiwa na nyimbo zangu, nikaanza kupata mialiko mingi. Ndio nikaona niweke kambi mahali ambapo ugali unatoka. Naona hapa Okay, na ulipokuja sasa Kenya, ulikuwa mwaka mgani? Mwaka ambao niliingia Kenya, nilianza kuingia Kenya 1983. Nafikiri ilikuwa 83. Wakati huo sijarekodi nyimbo. Na ulipokuja ndio ulifahamu ya kwamba uko na kile kipawa, ama hata kabla uje Kenya ulikuwa umefahamu? No, Tanzania ilikuwa nimezunguka, studio tu ndio zilikuwa adimu. Kama 1980 mimi nilikuwa naimba. Kwa hiyo nilikuwa nazunguka mikoa karibu yote ya Tanzania. Tanzania ni kubwa kidogo. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wewe uligundua hiki kipawa miaka ya 70, miaka ya 80. No, miaka ya 80 baada ya mimi kuokoka. Before hapo nilikuwa sitambui kama huko unatambua. Nilipozaliwa mara ya pili, Yesu akaingia ndani ya moyo wangu, nikafanyika kiumbe kipya, nikafanyika mwana wa Mungu. Hapo sasa ndipo nilipotambua kipawa changu cha uimbaji, na nikaanza kukitumia hapo. Na ukiangalia sasa katika uwanja wa gospel music hapa Kenya, na sasa